Chiko soli chechi skuru chechi sekondari ni gochia soli tukoli ya kabererero CVT ya Kisii High School Kadino Tunga Mosocho. Na wego kusi stadium wawasi timu chia nyatukoba wasi chia rwani tiko soa chi semifinal. Ichira kwa soli weli tukoli Alhamis aka. Lituko woigo lirabe liyo mwelio as chiko soli echo. Mwiliki ito Franklin Mayunga ni go agotuwalike liyo roboti uruo as nchira yubo ikiranu. Chikosori chichi skuru chichi sekondari e chira cha kirangke nationals. E chira chikosori kwa yume ya Kisii ase kure skuru ya Kisii school. Chikosori cha indoors games. E chira chikosori yivu na badminton. Table tennis chikosori kwa ase boigo kuru Kisii stadium. Chinkoyo cha umurebili chikosori kwa ase enkoyo ya koses na machakos. Ya gaya na makari yigo tanyasa negori. Boigo Dr. Agre na highway. Chake na makari yigo remo. Ase emo. Wego kurege tiki ya Kadino Tunga Mosocho. Niko enkoyo katia timi ya Kiringari na Musingu. Yera ase timi ya Musingu ya nyorabu buwe chikuribera semo. Maigayo kujanzi chikuribere chibere ase chideka chomo hirio. Ase wanyore penalt. Na wego wanyore goli ya kabere. Witira kuro ase kona. Omo kochi wetimu ya Musingu. Nika wakaro wetuma wetimu yu. Na wego wene kebuna. Niko watu kwegena. Niko ritukuli ankyo. Warachi wetuma. Na kwene kebuna. Niko nyorabarubu buwe wakuchika osorea. Ni timi ya Kodero Bara. Kwa majina naitwa Brendan Chingo Minamo, head coach Musingu. Ninashukuru hii fursa kushukuru Mungu kwa wini ya leo. Tumepata wini ya pili ya game. Sasa tamaanisha tuko number one kwa hii pool yetu. So ni kuweka tu bidii, we take each match as it comes. Naona kwamba tukiweka bidii tutapita semis na tunaweza kwenda finals. Wiki nko ya kabere ya rengemege tike Kadino Tunga. Niko etimi ya jobo henyoro uyoba namano. Kekosana ni timi ya takaba. Ase ya nyikore timo yu. Chikori sana nemo ase ligaralisa gero. Okay, kwa majina naitwa Nawire De Wins Miyu, mimi ni mwalimu wa St. Joseph's Boys Kitale, aka Mazu, jina kubwa. Leo nimefurahia ushindi, jana boys wetu walipigwa bao moja na ikakuwa uchungu, wamelala na machungu, lakini tukawaambia kutangulia sio kufika. So leo wamekuja wameonesha game poa, tumecheza against a team from Northeastern na wamewafunga mabao sita. So tunajivunia, the boys have done well, na tunategemea kesho tena Dr. Agri, tukikutana nao kwa kiwanja, tutazidisha sita iwe siku saba za wiki. Ikitokana na game ya jana, by the way, game ya jana kwetu na kwa pia kwa players wetu haikuwa mzuri kwetu, kwa sababu sisi ni timu yenye tumezoea kushinda na huwa tunashinda na mabao nyingi. So jana hiyo bao moja yenye tulipigwa na Highway, by the way, ilikuwa funzo kwetu sisi kama mashabiki na funzo pia kwa vijana wetu. Vijana walilala wakiplan, na hata sisi wenyewe walitu promise, wakatuambia fans mtarajie more. Asemese yo ya pool B, etimi ya Highway ama etimi ya Dr. Agre. Chiranga nitech point inye, yiga maiga ya etimi ya Highway kanyarobo buwiri tukurigoro. Waigo etimi ya Agre kanyarobo buwibachiko ribera semo. Ase ya nyikuweta etimi ya Takaba, waigo ritukulearero. Ya nyarobo buwibachiko risano nemo, ase enoti. Etimi ya Jobo niko ya kurelipo gila tato. Apo ase waigo etimi ya Takaba, esikete asemese yo. Etabu ati pointi na ninaemo. Ritukuleankyo kurasinse ya wanyaruka, ime ya pool B. Nige timi ya Alara ila chikosara ni timi ya Kombani. Waigo wa Dagoret ila chikosara ni timi ya St. Joseph's. Ase imi na Nivyonsi ila chikosara guwa imi ya Kadino Tunga Mosocho. Waigo pool B. Nige timi ya Nyakach ila chikosara ni timi ya Kibauni. Ase nkoyeyo ila chikosara guwa imi ya Gusi Stadium. Waigo Butere ila chikosara ni timi ya Kinale. Ase nkoyeyo ila chikosara guwe kuruwa egeti kia Kadino Tunga. Kuruwa sisi mwema mura nigo pool A. Etimi ya Machakos ila chikonyaragane etimi ya Kirangali. Ase nkoye yu ila chikosari kwa ime ya Kadino. Woyigo Kodero Bara na Musingu ila chikosari kwa ime ya Gusii Stadium. Ase woyigo kura pool B. Nkoye kati etimi Highway na Takaba ila chikosari kwa ime ya Kadino Tunga. Woyigo St. Joseph's na Dr. Agre ila chikosari kwa ase geti ya Kisii School. Wiki kuripotere kureta chikosari ni nche Franklin Mayunga.